loud. Kukita kwa baada ya kujikatia tiketi ya kushiriki olimpiki za Paris za mwaka 2024, mwanariadha Zablon Ekwam amezungumza na Ivy Terry kuhusu maandalizi yake huku zikiwa zimesalia siku 50 kabla ya mashindano hayo. Na asante sana Hassan Jumani kwa hapa katika uga wa Nyayo, mahali ambapo wanariadha mbalimbali wanaendeleza mazoezi. Lakini kwenye kipindi leo niko na mwanariadha wa mbio za mita 400 bingwa Zablon Ekal Ekwam, ambaye aliweza kuandikisha muda wa sekunde 44.69. Nitaweza tu kuzungumza naye niweze kujua maandalizi yake yanaendelea vipi. Karibu sana kwenye kipindi. Ujambo na hongera, uliweza kuandikisha muda wa sekunde 44.69. Pengine ulijihisi vipi? Nilifurahia. Ni kazi mzuri ambayo hii inaonyesha kwamba kuna kazi mzuri ambayo tunafanya, na wakati tunafanya kazi mzuri ukipata matokeo mazuri pia unafurahia. I think watu wengi wamefurahia, hata wewe unaona umefurahia. Nimefurahia sana. Kuelekea Paris, mazoezi yako vipi Ekwam? Sasa hii mazoezi ndio imeshika chini. Tuendelea kujikaza. Licha kuna tasuishi ndogo ndogo hapa na pale, lakini najaribu kusuluhisha ili tuhakikishe tuko katika hali nzuri ya kuweza kushindana wakati tafika kule Paris. Mwaka mmoja uliopita ulizungumziwa kusumbuliwa na msongo wa mawazo. Pengine uliweza kujisaidia vipi wakati ulipokuwa na msongo wa mawazo, na pengine kwa sasa uko vipi? Mwaka jana nilikuwa na issues na nimekazana nayo hadi mwaka huu. Mzazi wangu baba ndo alikuwa na magonjwa hapa na pale, lakini kwa sasa tumshughulikia, ako nyumbani, ako katika afya mzuri, na sasa tunaweza mashindano yako sawa. Sasa ile pia baba ako sawa nyumbani. Uliweza kufanya vipi kuhakikisha kwamba msongo wa mawazo hauadhiri kushiriki kwako kwa mbio? Msongo wa mawazo ni kitu ambayo inakumba wakimbiaji wengi, na wengi hawawezi kuja kusema kwamba wanakumbwa na msongo wa mawazo. Unapata msongo wa mawazo unatokea wakati uko na mashida nyumbani, wazazi ni wagonjwa, hali ya afya si mzuri, ukikosa hela nini, yote inaleta msongo wa mawazo. Lakini kwa sasa najaribu kuleta watu karibu ambao wanaweza kunisaidia mimi mwenyewe. Wewe pamoja na wenzako Mweresa na pia Wiseman mmeweza kuandikisha rekodi ya Afrika, lakini umekuwa ukilalama kwamba serikali haijaweza kuwatambua. Imekuwaje? Nafikiria ni vizuri sasa ile mtoto wako ameenda shule, amefanya vizuri, unamzawadi. Sisi tulienda Glasgow tukakuja na area record ya 4x4 indoor mix ambayo ilikuwa imeshikiliwa na Nigeria kwa miaka 10. Sasa sisi Kenya ndio tuko nayo. Ni vizuri sasa ile tunafanya vyema, tunazawadiwa. Tuzungumzie raia wa Afrika Kusini Wayde Vanika, ambaye unasema kwa kikubwa unamtazamia, ambaye anashikilia rekodi ya dunia, ameandikisha sekunde 43.03. Mwaka 2021 uliweza kuamini rekodi hiyo itakuwa yako. Pengine umefika wapi kimaandalizi? Ukiangalia kutoka 2021 mpaka sasa hii nimegrow. I've grown up like just from an amateur to now I just know, at least I know what is athletics. 2021 nilikuwa 45.65. After kwenda military training kakuja 2022 nikakuwa na hiyo season 2 ya kung'ang'ana kurudi back to form. But 2023 nikachukua national title ya 400. Na hapo nilitoka na 45.47. Kutoka 45.47 this year tukapata 44.69 ambayo ndio qualification ya Olympics. So unaona tumegrow kutoka 45.69 kutoka 46.45 47 44 45 65 45 47 to 44.69, tunaona kuna progress. So what we are doing towards getting the world record of 43.03 is just near. We are less than 1 second. Yeah, so given another 2 years mambo tutakuwa tuko naye. Ulianza kwa kushiriki mbio za mita 100 na mita 200. Ukatoka sasa kwa katika mbio za mita 400. Pengine safari yake imekuwaje kutoka kwa hizo mbio hadi mahali ambapo umefika sasa hivi? Imekuwa safari ngumu sana, sababu transitioning from one event to another needs a good tactician who can handle it. Now I've mentioned earlier I'm working with a Scottish coach called Ian Dexter, who is very specific in terms of sprints, a specialized coach in sprints, na ndio amenisaidia ku transition. So unapata transitioning from one
two and three event within 2 years, iko na kazi mingi. But I've tried to manage it. And now we see kuna progress mzuri penye tunaelekea. Uliwahi kupokezwa kadi ya nyekundu kwenye mbio za kwenye finali za mbio za mita 200. Pengine hiyo ilikuwa baraka ama ilikuwa iliweza kurudisha nyuma? It was just a blessing to me by getting a red card at 200. That is World Championship Trials 2019 world za kuelekea Doha. Hiyo ilinifungua macho pakubwa na kusema kwamba kama niko 20 years na nesafika finali ya kitaifa katika mbio za mita 200, kumaanisha nikijipatia muda mzuri wa kutrain, definitely itakuja kufika penye nilikuwa natazamia. Na mwaka uliofuata wa 2020 kukuja kuwa na corona, 2021 kukakuwa na setback nikienda course kurudi, but 2023 unaona niliwakilisha Kenya katika mashindano ya dunia kule Budapest, katika mashindano ya 4x4 relay na 4x4 mix. Tuzungumzie changamoto ambazo umekumbana nazo kama wanariadha. Myself as a Ekwam Zablon, I've had a lot of challenges. Getting into a top cream athlete, getting the 44.69 is a top world cream time, whereby everyone in the world is admiring to get there. But I've tried myself with the little I had until I've exhausted it and I've get the Olympic qualifying time. So with no finance, you cannot come into track. With no money, you cannot get the physiotherapy where we go thrice a week, massage and gym. All these stuff need money. And when you don't have money, for sure, nothing can go on. Yeah, so financial problem is what I'm facing now. And given the opportunity, getting the good finance needed, we shall see the progress going on well. Wito wako kwa serikali ya Kenya na pia wizara ya michezo na hata pengine washikadau huko nje ni ipi? I just want to thank the Sports Council of Kenya, Athletics Kenya, and the government for what they are doing. They are really supporting athletes where they can. But there is a lot to be done as far as we as athletes, you know, at the closure of Kasarani, we are facing a lot of challenges using Nyayo only, keeping in mind that Ulinzi Sports Complex is not ratified. Sometimes you come here to track, you find the tracks congested, having churches here, maybe you're having football, playing here. We as athletes will end up not training that day. And a week or maybe a week or thrice a week, you end up not training because of the stadium, only one stadium being used as a nation. So what I'm urging the National Sport Council and Athletes Kenya, and just to look at athletes at a bigger picture and try to assist them in more advanced way. If they get modernized stuff like gym and the track, they are going to perform well. I want to call upon any sponsors outside there who is willing to support Ekwam Zablon to reach his dream, because already we have qualified. Qualifying is not enough. We really need to get there at the Olympics and do our best. And we cannot do our best when you don't have support, finance, and you don't have sponsors. Please, anyone willing to support, we are here. Please reach out to us and we'll really appreciate. Asante sana Ekwam na nakutakia kila laheri. Asante na shukuru. Naam, haya yamekuwa ni maoni kutoka kwa bingwa wa taifa mwanariadha Zablon Ekwam ambaye anaendeleza mazoezi yake tu akiweza kujitayarisha kuweza kuwakilisha taifa kwenye Olimpiki za Paris mwaka huu zakazoandaliwa nchini Ufaransa. Kutoka uga wa Nyayo, jina langu ni Ivy Terry, naregesha kwako studioni. Asante sana, ni mwanahabari mwenzangu huyo.